Mpenzi mambo vipi, karibu, karibu sana. It is Halo Style, mdada unaipenda kupendeza, mdada unaipenda kuenda na fashion. Hili ndo chimbo pekee linalokuletea style nzuri, classic kabisa, Mishono bomba yote inakuwa imetoka kila siku. Design ipendwa na classic kabisa, na tumau utanjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi, tafadhali subscribe katika channel yetu hii pendwa, It is Halo Style. Subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya na nzuri kabisa za Mishono yote, pambe, Mishono classic, Mishono ya wadada warembo, Mishono ya wadada wanaopenda kwenda na wakati. Komenti yako ni ya muhimu sana mpenzi mtazamaji, kwa maoni au ushauri au chochote ungependelea tuongezee katika channel yetu hii. Mshono gani zaidi ungependelea tuweke, tafadhali usisite kukomenti hapo chini. Like video hii kwa video nyingi zaidi, share na wengine pia waweze kuona. Na katika mitandao yetu mingine ya kijamii huko Facebook utatupata katika group letu la Mishono mipya Vitambaa. Pia TikTok utatupata kama @yahoo it is Halo 4. Karibu, karibu sana, hujachelewa, vitu ni mbia moto, vitu ni pambe, vitu ni kila siku mambo mapya, mambo mazuri. Karibu sana, usisahau tu kusubscribe mpenzi mtazamaji. Enjoy!